tunafundisha mpira duniani. Yani duniani na nchi nyingi duniani wanatakiwa wajifunze. Unapofanya jambo kubwa ni lazima ujipongeze. Msimu uliopita tulifanya paredi kubwa. Hii sasa hii hatuiti paredi, hii ni sikukuu. Ndio maana ukiona huko nakuta mamilioni ya wananchi wapo kule wanakanyagana nataka kusubiri hii jambo kubwa. Unapofanya jambo lolote kubwa katika maisha yako, ni lazima ujipongeze. Hii Yanga maana yake wanajipongeza maana yake kwa kazi kubwa ambayo amefanya tangu mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Haya ndio matunda ambayo ya kufanya kazi kubwa zaidi. Kwa hata darasani, mtoto ambaye akifanya vizuri unampa zawadi, na mtoto akifanya vibaya lazima mwadhibi. Kwa sisi nimefanya vizuri napata zawadi. Na timu zingine ambazo zimefanya vibaya wana kila aina sababu ya kujiadhibu wenyewe. Inawezekana kujitukana, kujisimanga, hao kuamua mwenyewe ama kwa manchi ili wasubiri timu kubwa inafanya sherehe yake kubwa zaidi. Ili uso mjadala. Haya ni mambo ya kitoto ambayo tunapenda sana kuyapromote katika mpira wetu. Boimanda msemaji wa bodi ya ligi msimu uliopita waliweka kanuni, hata sio Boimanda, hata katika kanuni za FIFA chapter namba 94 namba 99, wameka hiyo, yani wameka clear kwa mtu yoyote ukiwa na magoli mengi mkifungana, mtu mwenye magoli ya penalty kiwalisia ahesabii magoli mengi, ambao mwenye magoli ambayo sio penalty anapewa credit. Msimu uliopita walifungana kati ya Joji Mpole pamoja na Mayele, na akatoka hadharani Boimanda akazungumza hiyo kauli, sio hizi kanuni ni zipo, yani tusifanye balance, yani tusiweke mjadala ambao baadaye tukaanza kufanya conversation kwa watu ambao haina maana yoyote. Turudi kwenye kanuni za FIFA. Hata kama kanuni msimu mmoja tunga, lakini kanuni za msimu uliopita kama hazijarekebishwa zinasimama vile vile, ni kwa mujibu wa sheria tu. Yaani kwa mujibu wa sheria haina mjadala wowote. Haya mambo ni nyie tu watu wadogo wadogo wanataka kufanya kupata publicity. Yaani wanataka kupata ile huruma ambayo haina thamani yoyote. Kaka, ninakurudia tena ndugu zangu. Kila timu inapoenda katika mashindano yote makubwa wanaweka malengo yao. Malengo ya kwanza nimesema, timu yoyote inapoanzishwa ni lazima uchukue vikombe, sio? Nikwambia na mwanzo wa msimu nikwambia malengo ya Simba msimu huu, baba Gonzanzi alizungumza akiwa pale Mbagala, alizungumza tarehe 8, akasema lengo la Simba waende nusu finali kwa bingwa. Wakasema lengo la Simba achukue Ngao ya Jamii. Lengo la Simba achukue Ligi Kuu Tanzania Bara. Lengo la Simba achukue FA. Lengo la Simba asema achukue kombe la Ligi Mabingwa. Hayo ndio kwa ni malengo makuu ya Simba, sio kiatu. Sio, umeelewa? Tuwaulize mashabiki wa Simba, natakiwa waulize viongozi wao. Malengo ya msimu huu mmefikiza? Kama hamjatimiza manake ndio hiyo changamoto ambayo tumesema. Hao wenzetu kipindi ambacho tunachagua viongozi, wao kuwachagua wezi. Na wao kwa mujibu wao walizungumza kabisa katika mkutano wao, kama mnakumbuka, walisema huyu jamaa ameuza magari, hawakusema. Walisema wenyewe. Kwa sisi kuwachagua viongozi wa zalendo katika vilabu vyetu, wao kuwachagua wezi. Kwa kama wachagua wezi manake lazima waulize katika msimu. Je, malengo ya msimu mmetimiza? Kama hajatimiza manake msipende kujificha katika vitu ambavyo vile mfungaji bora wa CAF. Yaani kama anaweza kuadhibu wazungu, Waarabu na timu nyingi bani Afrika anawafunga, anakuwa mfungaji bora. Sembuse Ligi Tenza Tanzania bando mnyang'anye. Kwa anastahili kuwa mfungaji bora kwa mujibu wa vigezo vyote vya CAF, vya FIFA, vya TFF, hata vya shetani na Mungu. Ni Fiston kama mayele peke yake. Kwa sababu ndio ametimiza. Kwanza amefunga magoli ambao duniani hakuna. Na wewe nikupa mjada nikwambia kwa sasa bani Afrika hakuna striker kama Fiston kama. Nyie mko mnafundisha na Peter Sharule. Kipindi kile nilikuwa naambia huyu Mayele duniani kwa sasa yani ameshindikana. Yani azi yake ni Haaland. Acha hivi visteka vidogo vidogo. Kipindi kile mkunielewa, lakini sasa hivi mnaanza kunielewa. Ndio haya magoli ambayo anafunga. Magoli anafunga ambayo unamwona kabisa mtu anatani, anachukua mpira, anachukua kwanza, anapiga magoli ambayo duniani. Sasa wewe Saidoa na magoli 10 ya penalti utasema atakuwa mfungaji bora. Yaani sisi wa Tanzania tu waandazimu. Yaani tumpe mtu mwenye magoli 10 ya penalti na mtu hana hata goli ya penalti ndio amfungaji bora. Wa Tanzania watasimama na striker bora bani Afrika kwa sasa. Fiston Kayala Mayele Snap ndio mfungaji bora. Ndio MVP bora msimu huu. Yaani mtake msitake, mpende msipende, ndio mfungaji bora, ndio striker bora msimu huu. Kwa mujibu wa afisa habari wa bodi ya ligi Bwana amesema kwamba kanuni hii haipo sahihi, ila wanasubiri kamati ya tuzo kwa siku kuja kutoa jana katika hili. Kwanza nataka uelewe kitu kimoja, kanuni hawezi kusema kanuni hii haipo sahihi. Sisi tu tunaweka mjadala, au ni mjadala wa wazi, sawa? Na hapa kidogo hapa hizi ni TV kubwa, lazima tuwape watu maarifa. Kokote sheria kokote duniani au kanuni kokote duniani, kama kanuni ilipita msimu uliopita, sawa, haijafanywa mabadiliko, ile kanuni inasimama. Si umeelewa? Mpaka ifanywe mabadili ndio inakufa. Kwa mfano, nakupa mfano mzuri. Msimu uliopita Ngao ya Jamii walikuwa wanachukua bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na bingwa FA wakaza nini Ngao ya Jamii. Msimu huu wakafanya marekebisho. Kwa Ngao ya Jamii wanachukua zile timu nne za juu. Wanafanya nini? Wanashindanisha, wanapata bingwa nini wa Ngao ya Jamii. Wamefanya nini marekebisho?
lakini wasingefanya marekebisho kanuni ya msimu uliopita ingesimama. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria na kanuni vidogo vidogo. Unatakiwa muelewe. Kanuni hizi zipo maana kama msimu uliopita, msimu huu kama hajafanya marekebisho, kanuni ya msimu uliopita imebaki vile vile. Haya mambo ya kubalance msimu uliopita tulifanya makosa makubwa sana. Huu mpira wetu unaheshimika duniani. Mimi nimetembea hizi nchi za watu. Unaona watu wanaheshimu mpira wetu. Mpira wetu siweke dosari dakika za mwishoni. Si umeelewa? Kama imeshindikana kanuni, twende kwa kanuni za CAF zinasemaje au za FIFA zinasemaje? Si ndio? Tukienda hapa kama kote pako kimya ndio mfanye balance. Lakini msifanye balance katika mambo ya msingi. Mwanaume anapambana usiku na mchana, jasho namtoka, anapambana afunga magoli ya shida. Alafu wapuuzi wachache waanze faje? Waanze kumnyima magoli yake. Mtu ana magoli 10 apenda anakoja mfungaji bora. Ndio maana akasema Boy Manda mimi kauli yake si hapa. Yaani kauli yake hii hapa. Bahati nzuri. Boy Manda kauli yake mimi hapa. Ushahidi upo. Si ndio? Yeye mwenyewe anazungumza mwenyewe akasema hii hapa. Kauli ya msimu uliopita. Kaka, mimi unajua kitu kimoja. Useme msimu uliopita, msimu uliopita hata msimu, si ndio? Mimi nabaki katika kanuni ambazo zi. Basi kauli yake sema haipo. Ah, tuende kwa kanuni za FIFA nasemaje? Jana amesema kwamba kanuni hile ilikuwa haipo wanasubiri kamati ya tuzo kwa hiyo mchezaji kutoa hili mwafaka. Nimekuambia kamati ya tuzo ndio tutafanya makosa kama msimu uliopita brother. Msimu uliopita tulimnyima beki bora baka Nondo Mwamnyeto. Kama nakumbuka, si ndio? Alikuwa na kadi moja ya njano mpaka msimu unaisha. Timu yake alisaidia mpaka ligi kuu Tanzania bara, amekuwa bingwa. FA alikuwa bingwa. Ah, Ngao Jamii alikuwa bingwa. Si ndio umeelewa? Alifanya kila kitu, vikombe vitatu alichukua. Na ligi kuu acheza mechi dakika nyingi sana kuliko mtu yoyo. Lakini wakamnyang'anya, wakafanya balance akampa Inonga ambaye kwa ana kadi nyekundu mecha Costa ipa kadi nyekundu na acheza mechi chache na timu yake kwa pana kombe chochote. Mkabalance namna hiyo. Na msimu huu msaku balance. Tunataka tuheshimishe mpira wa nchi hii. Striker bora duniani ili ma striker wengine waje kuvutika. Ukienda Tanzania ukifunga manake unaonekana hapo unapata samani. Aheshimike manake ni physical kama amefunga magoli mengi na unaonekana striker. Yaani leo duniani kwambia eti kiungo ndo amekuwa mfungaji bora atakuelewa. Si mwenelewa? Kwa hata masteka, hata avutika kuja katika jikita ya bongo. Kama mtu msimu uliopita mmnyang'anya. Alifunga mechi na Mtibwa goli, mkamnyang'anya. Magoli mechi na Mbeya City, alifunga pale Taifa, mkamnyang'anya. Mtu hawata kakaa kimya. Na msimu wataka mnyang'anye, mnyonge mnyongeni, aki yake mpe. Sisi wa Tanzania hatuwezi kuingia katika dhambi kubwa ya kumnyang'anya mtu fungaji bora. Yani sisi hatuwezi kulaaniwa na Mungu kwa mpuzi mmoja ambaye ana magoli 10 ya penalti. Haipo duniani hiyo. Yani Mungu sisi anavotupenda. Awezi kufanya huo hatuwezi kuruhusu huo walamia katika mpira nchi yetu. Mpira nchi yetu lazima tuheshimishe. Mfungaji bora Fiston Karamali kafunga magoli clear. Magoli ya video, magoli yashindikana duniani. Ana goli ya penalty. Kama mnampenda, si ndio? Asingefunga goli za penalty angekuwa mfungaji bora. Sasa mtu ana goli 10 za penalty, awe mfungaji bora kwa sababu gani? Rai yako nini endapo ikitokea Seluti Bazoki za kuwa? Kwanza rai yangu mimi itabaki vile vile. Tumesema sisi tunafanya kazi kubwa sana. Inawezekana mkaa mtuheshimu lakini tuko nyuma pazia tuwafanya kazi kubwa sana kuchagiza mpira wa nchi. Rai yangu mimi kwa bodi ya ligi pamoja na TFF tunataka tufuate kanuni. Afu jambo lingine, hizi kanuni baada ya mwisho wa msimu tunapeka gasi maoni. Maoni yetu yaheshimiwe kwa sababu hivi vitu controversy ambazo duniani hawapendi vitu vya kidogo kidogo kama hii mijadala. Inawezekana mijadala kani inachangamsha katika mitandao ya kijamii katika mpira wetu, lakini mijadala hii ambayo yako chini ya uwezo wa akili yetu ni lazima tuitatue. Kuna mijadala ambayo yuko juu ya uwezo wa akili yetu. Hiyo tulinayo. Lakini iko chini ya uwezo wa akili yetu ambao ukienda kanuni unafahamu, sio? Mijadala ya kitoto ndio itapunguza ladha ligi kuu Tanzania bara. Itapunguza heshima ya taasisi kubwa kama TFF. Itapunguza heshima ya bodi ya ligi. Bodi ya ligi watende haki mfungaji bora apewe kiatu. Sasa timu haina Mapinduzi nafasi ya sita, ligi kuu nafasi ya pili, Ngao Jamii sio nafasi ya nne, sio Azam Federation nafasi ya sita. Hapo nataka mpe mfungaji bora. Dunia itaelewa kweli?